Manja nyo alita wana polisi na kadai kuna kimutu kimemteka nyara. Hana habari tini kuokolewa na okolewa. She's just fine. Okay, peleka kwa station. Okay, fanya hivi. Wacha tukwenda kwa station. Sasa imutu. Wanini nagamata wewe? Si, kwa, ebu kwanza leta kitu kitoko kwa sababu ya mimi kupeleka bana peleka wewe. Nukwanya raga mama, eh? Keep it. Hautatua kitu kitoko? Haya, sawa, tutuonana huko mpiri. Utajua serikali hiko na makagare nonu. I'm gonna go back and get my somebody... Sasa maza kujaribu kukataa. Alejandro, mwanzo wa huyu mwana CIA ametumwa na kupa mpeleke manja. Kwa hivyo, aliamua kumdunga shindano ya kugona. Kabla hajamdunga, Bruce Willis. Sasa mimi ndio naitia polisi, si ndio? Ng'ombe hii. Kaa ndani. Na maza mendigo kishindano kadogo, sasa ameanza kusikia mahai hai. Anahisi maairi airi. Wow. Amemchukua manzi kumwepesha. Juu anajua wenye wanamtafuta sio watu wazuri. Na wako connected na wana CIA. Ni kitu ambacho sasa ameshajua. Mwanzo, yeye ni kazi ashafanya. Unaona? Hii kazi ya kuua ni kitu ambacho ashafanya. Kidogo hivi. Nani huyo? Kupa. Sasa hebu cheki wazimu. Unakoa. Gani wewe ni ujua unafuta kukuta nani na nina wacha tigari kuja kukuta kukuta. Ni nani unafuta? Hii kazi mbona unakuja kufanya nilifanya miaka mingi sana. Sura wewe, unakuta nani? Maza kareoko, mudurati ka gari yege diyaga. Anawacha gari dikienda. You are true a CIA. Wewe ndiye CIA. Wewe sasa, ndiye CIA. Ha? Kariki moda delakora. Kisha sasa akachukua dinga na wanapolisi. Akapiga mwashino akaita kikosi kingine cha wanapolisi. Hakuita CIA. Alita regular polisi. Akawambia kuna mtu akona gari limepigwa marisasi na anataka kuua watu. Sikiza. Bruce Willis akapigia kikosi cha regular polisi. Akaita polisi wengine. Akawambia kuna mtu akona suti na tai. Na ni hatari kubwa na akona bunduki. Kwa hivyo polisi wakuja na wajichunge. Kwa hivyo sasa kupa kuja kuchungulia lile dinga, alistukia kikosi cha wanapolisi kimekuingilia kwa wingi zaidi. Nerua wameambiwa at this guy is extremely dangerous. Kwa hivyo hii ni plan ya Bruce Willis ili apate nafasi ya kuchomoka. Wanapolisi walikuingilia wingi. Chiki. Wanapolisi walikuingilia hapa basi bila shaka pale kwa wingi zaidi. Wanapolisi sasa walikuingilia hapa basi kwa wingi zaidi. Tizama. Usijaribu nani? Usijaribu. Mikono juu. Alipitwa na yeye staili. Check. Terowe murumono. Tumiambiwa wewe ni mdedri. Akakamatwa. Lakini of course basi kufika ndani simu ikapata.